za maziwa ya pounder kutoka inji za inje. Tunataka watu watumie maziwa ya wakulima, diyo bei ya maziwa ipande hivi karibuni. Na kwa hivyo hiyo tumesema, na tungetaka Kenya Dairy Board muhakikishe hizo leseni mulikuwa munapeana ya watu kulete pounded milk ambaye imeharibu soko ya wakulima ifike mwisho. Diyo hawa wakulima wetu wa maziwa waweze kupata bei ya maana. Governor umesema ya kwamba ungetaka wakulima wa hapa ati wawachiwe loan ile AFC, ati vile ya kule kwa mlima ati waliwachiwa ya kahawa. Hiyo ni story ya Abuniwasi. Hiyo ilikuwa ni ukora ya ile serikali ilikuweko. Walikuwa wanataka wakulima kule ati waende kupigia Azimio kura, wakawadanganya ati wataondolea makesi na ile loans ya kahawa. Tunaongea saa hii pale katika Mount Kenya, mafactory ya mingi sana ya kahawa imefungwa kwa sababu ya madeni. Kwa hivyo hii mambo ya deni ya wakulima ni ya kila pahali katika Jamhuri ya Kenya, na ni mambo ambayo tunatakiwa tushughulikie sisi zote, wakulima wa mahindi, wa kahawa, wa majani chai, wa maziwa, wata shida. Pia kulikuwa na pesa pale ya cherry advance ya kahawa shilingi bilioni 3. Tuliweka nikiwa bunge mwaka 2018. Wakulima wamezunguka kaine wakidanganywa. Na diyo bunge wetu, kuna ile regulation ya kahawa ya badia ilikuwa imewekwa pale na ule waziri naitwa Peter Munya ya kufinya wakulima, tumeweka kando. Hivi karibuni tunataka kuweka zile regulation ambayo itasaidia wakulima, ndio tuweze kutoa broker kati ya mkulima na mnunuzi ya mazao yake. Hata hii mambo ya maziwa, lazima turudishe maziwa kwa wakulima, and we cannot allow monopoly of the dairy sector the way it has been to the detriment of the farmer. Nikimalizia niseme watu ya hapa Uasin Gishu County, kwa niaba ya rais wetu na mimi mwenyewe na sisi zote katika serikali yetu ya Kenya Kwanza,